Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba tumemwona msanii Mbosso Khan akiwa yuko na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Yami. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kumekuwa kama vile kuna history ambayo ikiwa inaendelea kati ya Mbosso na Yami, ambapo watu wengi sana walikuwa wana speculate au wanahisi kwamba Mbosso na Yami wapo katika mahusiano, lakini kwa mujibu wa vitu ambavyo vilivyokuwa wenyewe wakiulizwa directly huwa wanakana kwamba hapana, hawako kwenye mahusiano, kwa sababu Mbosso alishawahi kuliweka hilo swala wazi kwamba yeye na Yami hawana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi, ni watu ambao huwa wanafanya kazi tu. Lakini pia the same kwa upande wa Yami, naye pia akiojiwa huaga mara nyingi huaga anasema the same thing kwamba yeye na Mbosso ni watu ambao wanashirikiana tu kwenye kazi, project za muziki, and then baada ya hapo kila mtu anaendelea na mambo yake. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa basi ni kwamba hivi karibuni tunafahamu kwamba hawa wote wawili hawapo katika record label yoyote, yani hawapo katika management kabisa, kwamba kila mtu yuko kama solo artist au kama independent artist, yani kwamba hayuko chini ya usimamizi wa record label yoyote. Kwani Yami ameshajitoa katika record label ambayo alikuwa anasimamiwa na Nandy, the African Princess record label. Lakini pia the same kwa upande wa Mbosso, amejiondoa katika record label ya Wasafi rasmi kabisa, jambo ambalo wafurahisha watu wengi baada ya kuona kwamba Mbosso baada ya kujitoa Wasafi, lakini still bado kazi zake zinafanya vizuri. Umeona bwana, watu wamempokea vizuri na watu bado wanamsupport. Mashabiki wa Wasafi bado wako nyuma yake, lakini pia hata mashabiki wa record label nyingine au wasanii wengine nao wamekuwa wakimsupport Mbosso to the maximum. Nadhani umeona hata juzi tulikuletea updates kuhusiana na hawa wadada wa Bongo Movie, jinsi ambavyo walivyoamua kumsupport Mbosso na kumtia nguvu, kumtia moyo kwa kumfanyia surprise kutokana tu na project ambayo ameitoa kwamba ilikuwa imewakonga mioyo yao. So Yami naye tunafahamu kwamba tokea alivyotoka katika record label ya Nandy amekuwa naye pia akipambania game yake ya muziki ili iweze kwenda. Of course Yami naye pia ameachia project zake. Nadhani utakuwa unakumbuka uzinduzi wa kazi ambazo Yami alikuwa amezitoa. The same pia Mbosso naye pia amekuja kufanya hivyo, na mambo yanaonekana kwamba yako poa kwa wasanii wote. Sasa hawa wawili bwana, baada ya kujitoa katika record label hizo, ni kwamba siku ya jana Friday katika kipindi cha East Africa Television, nazungumzia Friday Night Live, ni kwamba walikutana pale studio. Baada ya kukutana bwana, ilikuwa ni very emotional moment. Yami alijisikia vizuri sana kumuona Mbosso, alimkumbatia mara mbili mara tatu kutokana tu na kwamba alijisikia vizuri mno kumuona, na Yami alikuwa very emotional, ukizingatia kwamba inavyoonekana au inavyosemekana kwa sasa hivi ni kwamba Yami kwa namna moja au nyingine anapitia wakati mgumu ambao mwenyewe hajaamua kureveal kwa jamii kwamba ni kipi ambacho anakipitia au alikipitia katika industry hii ya muziki wa Bongo Flava. So alivyomuona Mbosso, Yami alijisikia very emotional, akamkumbatia na vitu vingine kama hivyo. Sasa huku wadau wa Bongo Flava kama unavyoelewa, wakionaga vitu kama hivi huaga wanahisi oho, binti anampenda Mbosso au Mbosso na Yami wanapendana au namna gani vipi. So ni moja kati ya klipu ambazo zimeenda viral sana na page mbalimbali zimeripoti habari tofauti kwa jinsi ambavyo wao walivyojudge hili tukio la Yami na Mbosso kukumbatiana. So hapa kuna page hapa wamekuja wameposti hiyo video, alafu akaandika kwamba nini kinaendelea kati ya Mbosso na Yami? Umeona bwana Hii ni kutokana tu na video ambayo imesambaa mtandaoni ikiwa inamuonyesha Yami akiwa amemkumbatia Mbosso mara nyingi kwa mahaba mpaka machozi yakawa yanamtoka. Hili sio jambo dogo kumuona mwanadada anamkumbatia mvulana alafu anatokwa na machozi. Lazima hapo kutakuwa na emotions, kuna mambo ya hisia, kuna mambo ya feelings hapo zinaendelea kati yao. So page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, tazama alichokifanya Yami baada ya Mbosso kukutana naye. Baada ya kukutana na Mbosso, bwana, hiki ndicho alichokifanya Yami baada ya kukutana na Mbosso live kwenye kipindi cha FNL, yani Friday Night Live, katika studio za East Africa Television usiku wa kuamkia leo. Lakini pia page nyingine wamekuja wameandika the same kwamba bwana, hapa kuna penzi jipya. Hapa kuna penzi jipya, au tunaweza kusema kwamba penzi limechipukia tena. Kuna page wamekuja kuandika hivyo kuhusiana na hiyo video tu ya Mbosso kukumbatiana na Yami baada ya kukutana huko katika studio za East Africa Television. Sasa basi nataka nikusomee baadhi pia ya maoni ambayo wadau wamekuja kuweka, maana comment zimekuwa ni nyingi sana, hususan hii issue ya
ukaribu wa Mbosso na Yami, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza nini kinaendelea kwa muda mrefu sana. Sasa this time around, baada ya haya yote kutokea, ni kwamba baada ya wote kuwa huru sasa kutoka katika record label zao, na hili kutokea siku ya jana, hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao baada ya hizi video kwenda viral. Huyu hapa ameandika kwamba bwana Mbosso ndio alilipa ile milioni 100 nini kwa Yami ili atoke katika ile record label, yani atoke kwa Nandy. Haya, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, kama unaikubali hii kapo, weka like hapa. Mambo hayo. Bwana Wabongo wameshaanza kuipitisha hii kama kapo. Yani ukaribu wa Mbosso na Yami watu wameshaanza kusolidify au kustamp, kugonga muhuri kwamba hii ni kapo. Haya, kwa mtu mwingine sasa bwana, ipo siku Yami ataamka asubuhi akute kitovu chake kimepotea. Wabongo hao. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, bwana ngumu sana kumshauri mtu anayekaribia kutapeliwa Yanga bingwa 2025. Kwa mtu amekuja hapa anasema bwana, sasa kama wote wanalia jamani, itakuwaje hiyo nyumba? Si itakuwa ni ya machozi kila siku? Umeona bwana, kuna watu wamemwona pia Mbosso kumbe wakati anakumbatiana na Yami, na naye pia machozi yalikuwa yakimtoka. Kwa hiyo yani walivyokutana hawa, ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Imekuwaje wote wanalia baada ya kukutana na kukumbatiana, wote machozi yalikuwa yakiwatoka? Kwa mtu, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, marafiki wa karibu hawa, hakuna mapenzi hapo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, au ile milioni 100 alilipa Mbosso jamani, kuna kitu hapa mimi najiuliza bado sipati jibu. Kwa mtu anasema bwana, penzi bila record label litanoga kweli kweli. Haya, kwa mtu anasema bwana, Yami kaimba kapooza ila kwenye mapenzi amechangamka. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, hapa hakuna chochote, hebu kimbieni huko. Kwa mtu anasema bwana, naona mnataka kutuzalia Mwijaku na Baba Levo, si ndio? Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu amesema bwana, hawa wanapendezana na inavyoonyesha ni kwamba wanapendana, mioyo yao inazungumza, ndio maana wako very emotional bila wenyewe kujua. Kwa mtu amesema bwana, ila hawa chembe chembe za Kihindi, hawa wana mambo ya Kihindi. Kuna mtu ameandika hivyo. Of course hii ni kweli, kwa sababu ukiangalia mahadhi ya nyimbo za Yami ni mambo hayo, anaimba baibuda, ni muziki fulani hivi ya Kihindi Kiarabu. The same pia kwa upande wa Mbosso, anajitaka kabisa Mbosso kani, kwa unaelewa kabisa kwamba yeye ni Muhindi wa kusini mwenyewe anajiita. Umeona bwana? Haya, kwa mtu sasa kwamba bwana, huyo Mbosso achelewi kulia jamani, mshikeni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa msoko kwamba bwana, sasa mimi yatima wa mapenzi, sijui hata hapa kinachonichekesha ni nini. Kwa msoko kwamba bwana, Mbosso nakupenda sana lakini kwa Yami sijui. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Sasa ukiwa kama mdau, unavyotazama hizi video ambazo zimeenda viral huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Mbosso na Yami wakiwa wamekumbatiana, hebu tuambie imekuwaje bwana, Yami ameanza kutokwa na machozi huyu binti? Unahisi kwamba kuna mapenzi hapa au ni nini hasa kinachoendelea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.